السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قصة كيلوغو لكن من حكمة كوبا دنياكي من زنجاتيو ما كوبا دنياكي من وتكيل زاجي دنياكي. أنا سيما كتكمني نهاية بمعنى بر الوالدين شيء عظيم، يعني كوفان يوما زي وويلي لجنب عظيم سانا. أسأل الله يجعلنا namo bamzimgo tujalie sisi mimman barra biwalidaihi katika watu ambao waliofanya wema wazee wake wawili wa ahlihi na ahli zao. Allahumma amin ya rabbal alamin. Anasema qala rajulun kuntu bijanib sadiqi wa huwa yuwazzi'u ratibahu. Anasema qala rajulun, alisema huyu mtu, anasema kuntu bijanib sadiqi, anasema yeye kwamba alikuwa karibu na sahibi yake, rafiki yake. Wa huwa yuwazzi'u ratibahu, na huku kamata kalamu, anaandika, anazigawa, anaogawa mshahara wake. Akawa anaandika 300 qist almadrasa, 300 kulipa fees ya skuli, na 200 fawatir albaqala, 200 anaenda kulipa deni la dukani, vitu anavyochukua mwezi, kila mwisho mwezi ulipa. Na alafu akaandika 200 li ummi wa 200 li abi, 200 kwa ajili ya mamangu na 200 kwa ajili ya babangu. Anasema fakultu lahu lahza, nikamwambia kwa rafiki yangu, hebu ngojea, alam tukhbirni anna walidaka mata mundu sanawat, si uliniambia kwamba wazee wako wawili wameshakufa miaka iliyopita? Ibtasama sadiqi wa qal, alicheka yule rafiki yangu akasema, mata fil ardhi, wamekufa katika ardhi, wameshazikwa. Lakinnahuma fi qalbi la zala ahya, lakini wazee wangu wawili hawa katika moyo wangu wako hai bado. Wahuma, na wazee wangu wawili hawa, ahwaju ma yakuna al'an, wanahitajia zaidi hivi sasa. Wazee wote wawili wangu wanahitajia kutoka kwangu zaidi sasa. Alana li afala atasaddaq anhuma, je nisiwatolee sadaka? Alhuquq la tasqutu bilwafa, haki haki tu, haziondoki hazitoki zikawa basi tena hazina faida kwa ajili ya wazee wamekufa. Hata kama wamekufa, watekelezee wazee wako. Naam, hii kuhusu birrul walidain. Hadha wallahu aalam, ni kisa chenye faida, chenye mazingatio, na yale kila mtu anafanya japo kidogo katika jambo hili, inshallah akumbuke wazee wawili kwa jambo lote la kheri, ili na wao wapate thawabu za kuongezea wazee wake, inshallah.